kangu ni kama kuna kashule hivi kanasa hivi kameandikwa 1 2 mpaka alafu hapa naona kuna namba 1 mpaka 9. 1 mpaka 9. Alafu tena bila kusahau naona kwenye hako kashule imebandikwa juu, yani kama umechora umebandika juu, yani ile juu rangani ile umelibandika kwenye ukuta wa shule. Alafu kwa hapa niko naona kale kampira kale kapakome kale kapakome anakufanya hivi. Umekaweka. Yaani hapa niliko nimewaza, akili imefika mwisho. Ndio maana bora hata umekuja leo dadangu. Hata at least naweza nikapunguza at least mzigo kidogo kwa ajili ya ushauri wako. Au utakuwa umeenda kwa Mwajei? Kwa Mwajei? Mwanangu, nimekuita hapa maana unaambiwa hata kama ni mtoto mdogo anaweza kukupa ushauri na ukafanyia kazi na ukafaa. Sasa kuna kitu nataka unishauri. Mimi kwa kweli mtoto wangu, hii kazi ninayofanya imenichosha. Nataka hata at least nikubadilishe biashara. Sasa mama, ukiacha ile kazi utapata kazi gani tena itaituingizie hela kwa haraka? Biashara ziko nyingi sana, fursa ziko nyingi sana. Ni kiasi tu cha kwenda kutafuta location ya biashara, ukajua hii sehemu naweza nikaweka biashara gani ikatoka. Maana ninaweza nikaacha hii kazi ninayoifanya nikaenda kufanya kazi nyingine ikatunyanyua kwa wepesi, kwa sababu mimi nimeshachoka. Yaani mama, hayo mateso unajitafutia ni unajitafutia mwenyewe. Maana baba angekuepo hayo majukumu yote yeye ndo angebeba. Maana yeye ndo baba wa familia. Sasa mtoto wangu, mimi nimekuita swala la biashara. Sasa wewe swala la babako limeingiliana wapi hapo? Mbona mdomo baba haukukaukagi? Mimi nakuahidi, lakini tayari nishakwambia uwe mpole na uwe mvumilivu. Mimi mwezi ujao nitapambana nipambanavyo, nimpige simu uongee na baba yako, maana mimi nimeshachoka sasa. Na wewe mwezi kwangu sio shida. Yaani ikifika hiyo siku sijaongea na baba yangu, nitaondoka hapa kwenye hii nyumba na usinitafute na usitaki kujua ninapokaa. Namtaka baba yangu. Sawa mtoto wangu. Nitajitahidi nimtafute baba yako ili uongee naye. Lakini mtoto wangu, sijawahi kukufundisha roho ya ubinafsi. Ukae ukifikiria na mimi mama yako kwamba nahitaji niwe karibu yako, nahitaji niwe na wewe. Usiongee maneno ambayo yanajeruhi moyo wangu. Usiongee maneno ambayo yananitwisha, yanakuwa nalemewa. Ukae ukitafakari na uweke kichwani kwamba mimi ni nani yako na nimetoka na wewe wapi. Sawa? Na ukitaka tuelewane humu ndani, namtaka baba yangu. Aiza niongee naye au aje hapa. Nimemaliza. Ndio, licha wale ni ndugu. Yaani wale ni marafiki wakubwa mno, alafu wanafichiana siri nyingi sana. Na wazazi atacha watu siwezi karibia, nakupa nitacha umia. Mdogo wangu na ndugu na mapesa yao. Mama Sophie. Vipi tena? Hawakutaka kunisikia.
sema ah, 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 ah. Na nguo zimejaa viraka, mikono nyuma, mtaani nachongea, yani sina msada, ninapopita barabarani wanaongea ah, ah. Natamani usiku iwe mchana na mchana iwe usiku, ila somumba yatapita. Dada, mambo vipi? safi? Mzima? Uko poa? Bwana samani, hivi Kasim kako na Sario? Kwani wewe ni nani? Naona mtafuta nani? Kuna mkaka hivi mmoja nataka niongee naye sasa, toka asubuhi kaniahidi mpaka sasa hivi. Sasa na alisema mida kama hii ya jioni ni mcheki. Kwani wewe umetokea wapi? Mimi nimetokea huko kwetu Gonga Urimbo, karibu na asubuhi huko Uhayani huko. Na ulipokuja huko mjini ulijua unakuja kwa nani? Yaani huko Arusha mimi sina ndugu. Yaani huko yaani kwa huko sina ndugu. Nimekuja tu na kicho nileta huko ni vitu hivi viwili. Cha kwanza nimesikia kuna baridi. Kwa hiyo nimekuja ile baridi mpaka nilione, nilitafuta mpaka nilione. Cha pili kicho nileta huko dada yangu. Kuna kamlima kamlima Kilimanjaro haka na kamlima Meru haka. Nimekuja kutafuta. Na mimi nimekuja huko mlima niangalie masomo sema kwenye kitabu tu. Sio ndio dada yangu. Sio unanielewa? Kwa nini unafanya kazi gani wewe? Huko sina kazi. Mimi huko nimekuja tu kutafuta maisha kama nilivyokuambia. Sinaelewa. Mimi afu hapa nipata kazi yote mimi nafanya. Hata kuzibua acho nafanya. Yaani kifupi si mwanaume chagua kazi. Kaso uwezi na ushoga tu ndio sifanye. Uwezi na ushoga tu ndio. Ila zingine napiga. Zingine kazi zingine mimi nachapa. Huyo ndugu yako alikwambia anakaa wapi? Anakaa kwenye kiti. Anakaa sijui alisema yeye maeneo lakini sio mbali. Sema kipindi naongea naye alikuwa anaenda katika mihangaiko ya kazini. Sio unaelewana? Kaniona kanisaidia kahera ndio kaniachia. Kuna ringinia aliniachia, ngoja. Nili namba yake la pembe 4 hili hapa. Unaona? Namba zake hizi hapa. Hizo hapo ndio akasema nimpigie. Kasi pangu mimi nimebia kwenye lile kuna kwenye ile gari ile na moshi lile. Wanaita ile tereni. Kwa hiyo unamtafuta nani wako? Huyo hapa. Huyo mtu baki tu, tumekutana njiani. Tumekutana njiani hapo kanisaidia kamsosi kahera nini? Tumekutana njiani huyo. Kwa hiyo angalia hapo. Kwa hiyo mtu akikwambia nitafute na wewe unamtafuta kweli? Namtafuta. Sura yake sio ati binadamu. Unatafuta bana, huwezi kujua Mungu akubarikia wapi. Haya. Mpigia hapo dada yangu. Na wanisaidie. Kuna mmoja mpaka nizodoa. Kanipiga hii namba kabisa. Inaika. Aro kaka. Ni yeye. Ni yeye, ni sauti yake. Ni sauti yake. Bwana kaka, za asubuhi. Za sasa hivi kaka jioni. Salama kwema. Bwana sasa, bwana mimi ni yule pale, yule chimbauni yule cha shimo, yule chimbauni pale nyota, mcheshi yule kijana. Unaona chere lile lipembe 4 lile namba. Bwana, sasa ndio maana nimekaa hapa. Kuna sema nimekaa hapa na kusubiri sasa. Naona kamda kanaenda afu jua linataka kuzaa. Sasa nikaona labda nikupigie sasa. Ndio pa kuna kadada kamepita hivi kasisipaki kaumbo kakichuguu nini kipotable. Amepita hapa. Nikasema labda nikupigie. Nilipo nilipo bana, kuna sehemu nilikaa kidogo pale. Sasa pale nilifukuzwa kwenye kibaraza fulani hivi, kuna kibazi kumekani. Sasa kumbe ni kwenye duka la watu wakalifukuza kwa sababu wameniona kama hamnazo, kumbe zimu. Kwa hiyo kuna sehemu nipo hapo kwanza, nimekaa kwenye tairi ya gari. Alafu hapa naona hapa nyuma yangu hapa kuna nyumba hapa, kuna nyumba alafu hiyo nyumba ni kama hiyo nyumba ina dirisha. Alafu nikaangalia kwa mbele yangu hapa. Kwa mbele yangu ni kama kuna kashule hivi kanasa hivi kameandikwa 1 2 mpaka, alafu hapa naona kuna namba 1 mpaka 9. 1 mpaka 9. Alafu tena bila kusahau naona kwenye hako kashule imebandikwa juu, yani kama umebandika juu, yani ile juu rangani ile umelibandika kwenye ukuta wa shule.
Alafu kwa hapa niko naona kale kampela kale kapakome kale. Kale kapakome anakufanya hivi. Umekaweka. Umekaweka kaka. Pun. Bwana. Unakuja? Kwani hapo kwenye mawe ndio kumbe shapaelewa. Yale mawe ya baharini yapo hapo na yenyewe. Basi ushapaelewa hapa. Niko hapo. Sawa. Haina shaka, sawa. Usichelewe sasa kama sumeroa toka ule muda niko mpweke tu. Niko mpweke. Ndio. Haya sawa kaka, utanikuta nimekaa kwenye tairi la gari. Kwenye tairi la gari, alafu pembeni kuna mti hapo mkubwa. Haya sawa. Bwana ni yeye bwana. Asante sana dada yangu. Nashika. Haya asante, shukrani. Mungu akubariki, akubariki. Amina. Haya sawa. Ukikosa kamchumba uje, mimi niko single. Maana sabuni zimenichosha kwa kweli. Haya, sawa. Ni kazuri lakini sijui nimefeli wapi. Pati singeomba namba tena. Sema. Hapa nasikiaga mjini kuna mambo ya wizi. Usipokumbatia mzigo wako unakaribishwa. Sasa mimi sasa kukaribishwa nishajikaribisha mwenyewe. Afadhali. Basi sinakuja saa ngapi sasa hapa? Nakuja sasa hivi. Afadhali nipata hata pakuegemesha mbavu zangu. Ndoto ya kufanikiwa, napambana sili mchana, nitabarikiwa. Shida za moto nimezidiwa, ila nakazana, ukweli naumia. Tunaongea hichi, wewe unawaza mengine. Sasa najiongelesha mwenyewe basi kama bubu. Ndio sehemu ya maisha yangu kama hivi unavyoona. Naweza nikakaa na watu hapo, watu wakajua mimi niko nao. Yaani kama vile hii hali inazidi kunizoea. Nimekuja tu kama hivyo nilivyokuambia kwamba nitakuja ili tuyaongee. Hivyo basi. Nataka nikamsalimie Mwaje maana ni muda mrefu. Na akimpigia simu zake hapatikani. Unachoongea kinaweza kikawa cha kweli. Kwa sababu ni watu ambao walikuwa marafiki sana. Walikuwa ni watu ambao wameshibana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wanakuaga wote. Kwa hiyo huenda ikawa Mwaje analijua hili la Sophie. Mwaje akamuita Sophie mjini. Basi mimi sina muda wa kupoteza. Kama nitamkuta nitakujulisha. Na hivyo tu nataka nikapange hivyo vitu kwa sababu pia unajua yule mjukuu wangu ana sehemu ya kukaa. Au mlete huku nikae naye mpaka utakaporudi. Huyo mtoto ni mjeuri, hawezi kukubali. Kuna sehemu ambayo ameshaizoea. Yaani kimwacha hapa, yaani anahisi kwamba yuko na bibi yake masaa yote. Sawa, lakini mimi dadangu, mimi nikuombee tu Mungu usafiri salama, urudi salama. Mioyo imeachwa simanzi, iwapi mama tukuoni tena ulipofariki mama. Samahani kwa mara nyingine, nina shida na mimi na hiyo utanisaidia. Shida gani hiyo? Ni miaka 14 sasa imepita na rafiki yangu alipoteza mtoto akiwa sokoni. Kipindi hicho mtoto akiwa na miaka 5 tu. Chake huyu mtoto ninamfahamu. Lakini siku chache zilizopita alihama hapa mtaani, na isitoshe hata mimi ninamtafuta.
Kwa hiyo wewe mtoto unamfahamu? Ndiyo, ninamfahamu, lakini cha kushangaza haonekani huku mtaani. Basi sawa dada, lakini mama yake yuko kwenye wakati mgumu sana, ningeomba tumsaidie. Kwa kuwa nina namba zako za simu, nikimpata nitakujuza kwenye simu. Sawa dada, ngoja niwahi usafiri, maana usafiri wenu huku unasumbua. Mke wangu, umefuata nini hapo? Na mimi nikuulize, unafanya nini hapa? Sitaki kubishana na wewe, sawa? Juzi nilikuambia nina mkutano na wazungu, na ndo nimetoka juu kule Roshen namba 4 kwenye ukumbi wa mkutano. Wewe umefuata nini hapa? Afadhali hata roho yangu imetulia. Kawivu baba. Hujanijibu swali. Wewe umefuata nini hapa SG? Mume wangu, kuna rafiki yangu amechukua ukumbi hapo juu. Wana sherehe, ndio maana niko hapa. Ndio hao wanaimba imba huko juu? Ndio. Sasa mbona hukuniambia kama unakuja kwenye sherehe? Wiki iliyopita si nilikwambia, lakini si ndio hii sherehe? Kumbe ndio mlikuwa mnaongelea SG Resort? Ndio. Unajua mawazo nayo yamekuwa mengi. Sasa unawaambia nini wale ambao wanatafuta hoteli za kufikia na kumbi nzuri? Mume wangu, mimi ninawaambia tu, mimi na mume wangu tulibugi kufunga ndoa uchochoroni. Jamani, huku SG Resort mambo ni moto, yaani hautamani uondoke, hutamani mume wangu, au turudie kufunga hii ndoa. Unamaanisha tufunge ndoa upya tena? Hapana, ile ilishapita. Sasa cha kufanya, kwa sababu umetamani mazingira ya SG Resort, tuandae tu sherehe, alafu tutaifanyia hapa. Unaongea mume wangu. Tamaa mbele, mauti nyuma, hivyo nifunzwa na wazazi. Atacha watu siwezi karibia, nakupa nitacha umia, na ndugu na mapesa yao hawataki kunisaidia, pembeni na vicheko vyao hawakutaka kunisikia. Sema na nguo zimejaa viraka, mikono nyuma, mtaani najongea, yani sina msaada, ninapopita barabarani wanaongea. Natamani usiku iwe mchana na mchana iwe usiku, ila somumba yatapita, ni majaribu au nimerogwa. Hata nyumba sina, hata kibanda sina, nguo za kuwazima mpaka natia huruma. Hata nyumba sina.